charme zama mingun mwezama zaviro vaka mwana mwenye akuiri wa Kais mwana mwenye ilo mkwamba bahi ya katajir na waya kamana umoja na mahe na bahi siku mingun masuku wafanya msafara alishumu juwae aende harumu juwambal baada vavo vajava mpara nyora nziani wa maji ya yanwe etovala mwana mtumshe amvingia ya maji ajambai Kaisa mwangalia mwana mtumshe uo amono ambaka sasa na antuwashe awaona haruma maisha ya amono mwana mtumshe mzuri ambaka sina mfano amono na uzuru wahe ata hamfani sena antuwashe awaona onti pia mjina hae kawa na mfano wa mwana mtumshe uo na waya kweri wa Lubna amingia haruma umu wahe anshikiha na waye amvenze wakatano wa majiahe aono mauri ya majiale ya tenre hadi ya maji mazuri ayano duniani tunguyo imjanglia ajalada gunval naisuru wa mwana mtumshele inakishi haumunhahe aindita apashesh pandoshahe ambasregi ya mjinhahe na wayali yo hashire na wayali yo hashiri mtana asmora mwana mtumsho ili hahumona matunhai nguyi mjanglia mwakatarigi ya mjinhai kahoma enda mparaba ya mwambia bang luka mbatuonu mwana mtumshe harumamu jifulan mwana mtumshe wanijivya kabisa ataingia harumamu wangu sinatuvenza bangu unvenzele khairi unsaidie unloje na mwana mtumshe baha mwambia he mwana wangu fa umu jimtini tena waenda waona mtumshe umu jimtiti babona mwana mtumshe uo mtiti na wawe kabila ya heyo tikabile ilo mwakwamba kifu wana wawe bora wangalie mwana mtumshe ilo mwakwamba mjema zao wangali mwana mtumshe ilu wa mwakwamba karibu na wawe umlole ashoke mtumshe waho tungu yoyi ujali ya upare maisha mazuri morde maisha ilu wa mwakwamba nsuwe nzishi ya ikais amwambia bamba bang tisijwe ilu ghe ilu wa mbade nsuwe hadisi wana wawe ato ujwe na mna ilu wa mwakwamba umu wangu lewanya misiha na mwana mtumshe uo tisijwa halonzo heleza utaunelewe amba tishindu waenshi na mtumshu wangi na naikatide Lubna Lubna uobangu jiluwa kumona watu juwa maana tinuta hao bangu juwa matuonu wantu washe wengi tuonu wana wengi tuonu wajemaza tuonu ne wambali wala umu wangu rasaka waporu taharaki wala umu wangu rasaka waporu vuriha wala umu wangu kaporu nyamisiha na venza mtumshe maurde Lubna uwilu wa makwama nsuotole hadis baha mwambia mba mwana wangu enda fikir biwoti mtumshe ahustahiki kabila ya heyo ngatiti na wasi ilazimu upare mtumshe ahustahiki na uahustahiki leilu wa makwama mjema zaho au karibu na wawo tungu imjali ya mwanauli aenda mjili ya mai amtaha mai amba msaidi ahadisi na bae amambia mai benda mpara mai amba mai waja ukamwelewa enda mpara mai amba mai kasi mkubali ya waihuka amba alawe enda alole harumamu juwangina aenda alole mtumshi ilu amba kuamba maton hao uomtiti na wao tungu imjali ya Kais ajaba kihamu na huzun ajaba ukuwa hilala astabiha ahilala haruma zintinzi asmura Lubna ayikahashiri nasona amba asmona tungu imjali ya ajafanya tamashair haruma zama ilu amba mashair ya itolo ya kotaba ya mashair ya yalawa
sipia hukambo antu wa juwa mbalubi na uwarungulo harma mashair delin tungu mjali ya mwana uwa fikir arungua mbalawane nangali ya imam muhali ya mjinvan nangali ya ufundi mlibobu waka mjinvav na waya akashlemwe mengoni mwezlemwe za mtume Muhammad akamtoa kustahiwa na utukuziwa enda mjilia imamu enda mwambi ambaye imam luka mbazani hijiria katine mujikatha tuono mwana mtumshanjivye umuangu nyamisiha na wae pasina tuvenza unsaidi atanpare mtumshe uwakede mtumshe wangu shilembesha mtume wakata mwana umana uwa mwana neina mneilu ambadaya nyamisiha tungwe mjaliya jitambisha afanya msafara ataenda mjilia bahe wa mwana mtumshe ule airi walubu wakati baha ambilwa amba tuude mjuhu wa mtume de shilembo isha mtume tuude aja mlongo jwa tungwe yu imarusa aimiharaka enda mjilia amwambia mbahe mwana wa mtume la ujilu kona miyadu wa mnu kusudie na toja fantungi yao ya uvingantin jikwa nvele sheikh habaru wa mde na tofanya safari nujili katuo mjuhu wa mtume uwa mwambia mentungu na jana evan tungu na jana evan kato juwe ikamba nisijitambishe na jawam nede ukamba Kais mwana wa fulan ajasta hao mwana wa holubna ajoke de mtumshe wae ajoke de msharkina wa maisha ya na yuye di anjali ya naja tawasulu katubai wa lubna amambia wawe mtu hilu amba kutuwa morishantu wangu tarai haraya javu kana mbana toju wati mhara ya Kaisu wabe madame hilu amba wawadu wa jatahe ntu wangu hiyo wabutu toju wa ni haraya bivabu ntu wangu nutahao na luka mba inra wendwa wambi wa jemaza iwa Kais khaswa tanibahe ajewae haishi oshatu mjinvan ya ade ikenta mbabahe na wajemaza hedu ajao wa mtahe umwana wangu watahe mhono wahe watahe nrului tunguyo imjali ya imamu wajafanya msafara aregia edamparabahe wa Kais na wayakenti na uwanzanwa bae wa Kais waja wakataki ya amba mjuhu wa mtu medajai miha wa mtu kuza mkaribisha amambi amba ayi mwana wa mtu funtungia ujidza vantrin amambi amba tija van nistaha ukubali umloze umwana waho Kais na lubna na wami nisvenza unkubali entungo iyo ulawe wendo watayendo loyo ifanyishie insha Allah tungo yu imjaalia bahe wa Kais wakatao na amba unde mjuhu wa mtumede shilembo isha mtumede shaja shatsaha endo loyo amambia amba jeltide wawe tide wajata tuifanya binyanguo duwe itahan tuifanya tungo yu ijaalia bahe wa Kais adungamana na wananyahe na wanzanwahe hasheo na shehulila wafanya msafara tawende harma umuji wa lubna na uwaka mwana muji mtiti tungwe wajali ya warengwa ajaw hasheo na shehulila waendu watahal tumizolo wakubali walo tungwe jali ya inrolo ijefanywa wajaba fanywa na harusi nrubwavu harma umuji wa bwen lubna ambabai wa Kais na wajema zahe wajafanya zifafanru bovu wa mrenge ben lubna wa mvingi harma umushu wao ajaskenti na mahe wa Kais na bahi wa Kais maurde ina mnayoada ya kakensi tugei wajali ya wajasenshi harma dago moja Kais na mtumishu wa he lubna wasenshi dago moja na mahe na bahi wakensi takatwa vira muda mahe wa Kais abuwa ya matso angalia maisha ilu wa makomba umanahe daya aishuo haono mba umanahe avuriha kwelu na mwana mtu msheuli asimvenza asimustahi asimtukuza
kasifanya ntongo kamla shwara waye mtumshe wajao anyamisi ajao na mwenye asimvulishia na humtukuza na humbazo ziluama kwamba dajivona zo na humfanyia kula ajua mbende mjivyo mwenye bemanya ajata maizi mauri mwanahanya misi hangu vunabweni tongo ile imjalia ajangi ya mwana nafsi amba mwana wangu na mani ya misi ya na ubwenu unu nsona maura tuenra ata adali hurre nrazem ubwenu uwa lawa mjilia mmewa he nedebahi wa kaisi amwambia amba nsirilia mwana atu ule na mnamvenza umshewa he ajuja teipara wakati ajamba nyamisi ya dena wae ajuzia amba kasirrenda izema ya kalazimu na waimu anakaisika amba kazi ya huwa renda wazema wazaduwa bekwelu waka ashkia na buenwa akumvenza hakumambia marongo zimema na humjivida hazifiaili na hufanya kule ilu wa madaijua wa madaito mjivyo mtumishewa takatva virazama bandeka wa amba vangia mwana shintu harma iroho ya mma mahajamba atovenza mwana hula mlishe buenuo atovenza javokana enda lole wangina beki ya samono mwana hamvenza wa mtumshe uo atovenza eke amba mwana habu zero tungu hiyo ije ijalia amba mwana wahi kaisule harumasuku mengurumasuku ajatenriha mwade ajavuriha na uwade atambiha suku amba uwade uko umvuru bebanda vavu aja parashkal wakata parashkali mtumshu wa kais mtumshe wabahi wa kais ambade mahi wa kais aenda mjili ya mtumme wa amambia ambahe mwenye un ukensijeje van ngaliyavu zuzi kaisi tule ya kamwade atarkarvani ntongo mbovu rkarri ambajo taja na kilia na waskarisi na wangina na ikatide wae na oto usona amba wava moja ni taravatu ule bwenule kamira yu dalili ya ukamba bwenule katomira haluskali ya ravi ujubaki na mnain amba unanamali na umwana waho kaza enhejela akafu yetuka amba vawe mali yao ya ngamia yetuka amba na sila yao izia tunguyu ilazmi ujali umaruhe ujumtahe umwana waho haraka amfungu webenu ule ainda alole wenu wangini tungu hiyo imjali ya mwenye ule angalia arongo ujuezi tunguzo kwelu basi jeli kwela kafu na waika zarasa tungu hiyo imjali ya bahi wa kais suku mingon masuku ajafanya karam dagunha aweri wananyahi wantubaba na wajemazahe wajawali karam baada vavu wa mwiri mwana wa hikais mwambia hikais ukamba leo tuhiri tuhiri na uwajemazao tawanwanti pia vanu wake mazahidi njon huambi amba ilazimu umfungue mtumshe wa ilazimu umfungue maana usumona amba kasidza na naika kwaza vavu na sila yatu yuduku ha vavu wa mimali yangu inilio na yo isijolati ya indi harmu wa miyono yengine kato kais aparanguvu haa mahabaha kana ina mtumishwa aparanguvu mbeleza ya maswa ya wantua wakapia vav amambia baha mbabangu na ikawa unvenza unvenza ili ya khair tungu yu wansana yu nsumi yu sintayenayo maana titumfungu wa mtumishwa wangu wala titumlulia wengine baha amambia hii mwana wangu nvulishia zonu ambiyao baada wankia na jahambia urongo zonu mbeleza wantu devu nsahontu ngu yu wifanyi asfavo wahi venza kwa venza nistaha umfungwe mtu mshe waho unu mbeleza ihavre ni ilu wama kwamba deli uban katuo kaisa njiwa nahamu na huzun ali amambia bae hebangu na himlisha bwenu wa maisha yangu yangamia maana uhayatu wangu ufungati hana bwenu
na mahaba niliyo naye na mtumishi wangu. Sisi mtu ilu amba kwamba amemtoa humlisha, mtumishi ilu amba kanifanyia ukhainifu, mtumishi ilu amba kanifanyia mbovu, mtumishi ilu amba wentukuza, mtumishi ilu amba kwamba wenona shintu, mtumishi njividza uha marongozi na zifiali na umwili, mtumishi ilu amba kwamba uhayatu wangu ufungatia na wae bangu na ikawa onvenza nsuhumia usintaina entongo yu mansifanyi baha mwambia amba na hika usinvulishia mfungue mtumishi uo maana wotide mtumishi au lazimu ilazimu wendu walole mtumishi wangina hauna hika kusona abud enda wendu wangali yesijakazi mengonu mwazijakazi ulale na wae uze na wae neika amba uzamanu kaisa mwambia bangu mtumishi wangu tisimlolea wala tisulola angina maana wami tutisijua amba wamde sababu karsiza au waide sababu wawusika amba waide kasiza betu jwe ikamba wamde sababu kasiza katuo kaisa mwambia babangu nake usona amba kaisina abudi nsuta haba sukubali ntungo moja hula wana ntungo mbili baha mwambia mba harongo ntungo za hozu katoka isa mwambia bae babangu enra wavuwaja tawapara vavo urongo ambari wa mdo umana umoja wahotu basi enra yendu walole mtumisho wangina ujema na wangina amba tide wamu katoka baha mwambia mba hiyo tintungo mkinishi ya vanapari amwambia basi bangu kaliaradhi ni mrenge mtumishi wangu rulawe muji rulishe waenshi na mtumishi wao ne ahali yao ne usinfarkishe baina yangu na muhibi wangu usinfarkishe na mtu ilo mkwamba umu wangu duanvenzi baha mwambia mba iyo waja utintongo mkinishi ha kutojua walawa vani wanlisha ne ujua wambawa muhuvenza tongo ye imjali ya ba wakatao namba umana hati ya azma amba katamlishe mtumishi wa amwambia amba bas na aminsuambia na hika kwa mfungu wa mtumishi wa ho bas nyangu leo tisba miyajua maana tisingia na kauntin mwabanara tongo ye imjali ya ba heole kulisaha imasubi alawa mwenze enda kentontin mwalijua amba kasiba mniyajua hautahamba mwana hata ambihe na entongo iyo togo ye mjali ya mlishe mtumishi wa aona amba zitimbizo labda sto mjali ya mwana he amsikinie amfungu mtumishi wa kaisi wakatao na entongo ili aja mwambia mtumishi wa magali entongo ya bangu ili ilo mkwamba daifanya kato mtumishi wa mwambia basi mdungishie ba kaisa mwambia mtumishi wa hama naifanya ntongo hiyo na vavu iskamba tijuhukumu na uhufa yangu naifanya ntongo hiyo amba tuhulishi vavu tiisia amba kala zimnaish tena dunia ntongo hiyo mjali ya kaisa aenda renge dao alvinge ndamparabba hivalilu amba wakomba da kentuntiti mwalujua amanishia ba aja amba sikenti vavwa imanishi ya baha amba lijuwa lisimreme lera swala ya ingia swala vale na umanishi ya bahe na bahe kasima vavwa tampaka lijuwa lito voda imao na kaisa imeendeza na mnadoyo yu wavitisiku ya handa wavitisiku ya vili na kulasku baha siju kenti juwa jwa matahama na hamlishe mtu mshewa tawaviti mfumu wa handa mfumu wa vili mwezu wa handa mwezu wa vili tawaja aviti maha mzima amba bahe hazitimbi kulasu kwa sendo kenti haru malijua amba jata mwana hamfungwe mtumishwa na mtumisha simvenza mtume na mtumisha simvenza mtumishe tungu hiyo baande hili wamba kwamba zenre tazipara vavu vaviri maha mtumishe wa kaisi aja mwambia amba tishindo stahamili zuilu amba kwamba baho dasifanya onami ni staha ukefete na baho vavu kaliaradhi nendezangu
نو سادبي هي نبها سادبي مانا بنو وجا افنيم سفارا علاوة امنشي كيس كيسي ميالي ريمانا شلنري كاسي جوا امنشي باهي كاسي جوا امدونجي باهي كاسي جوا امدونجي دم تمشي امدونجو متمشي نوا يابا شيئنغا ميان روزاهي aendre taparanziani aenda subusuinga miya mvinga takatala mwenze va muji aenda basubusu zinkaro za ingamia hao mwambia bwana rege na bwana mwambia mba wallahi nsuvenza betitsa na mona baho zile zimpara mba simpara kaisa endeza mtumshe waha endeza kaisa li tungoye imjali ya jaregea ajampara deba ajampara baha kinswana siku bei hayo ashka kana yu na mtumshe wahe tungo yu imjali ya jamlishi bahe na mahe afanya msafara mdungu ude mtumshe wahe aenda aishi na wahe kata awasuli mjini hule aenda angalio fundaka mjini amwambia mba wa mhujumpara mtumshe wangu halitifanya nai fundula amwambia mba wa mhujumpara mtumshe waho kwa khalifu sharia tungo yu wajali ya wabaki mjini huo wali mahabba yao wavenzana be kulasa kaisa simna na bahe na mahe tungwe mjali ya kentipanza la mahakum baada ava wafanya msafara regea enda mpara mahe na bahe amba waina mnailu amba kwa madua nshuo wakata taha idhin amba watangi hamae na bahe wamkaribisha wakati wamkaribisha wamwambia urongozi de uwo na ikau stawo juanshi na wasi enda mfunguwa mtumisho wa huvodo tojo urparo wanshi na wasi katuo kaisa jali awambia bahe bangu na mjue na mnailu ama kwa madeni mvenza u lubna lubna tishindu wanshi sipo ya wae bebahe wasiki na ikau tojo wanshi na wasi ilazmi kiamba umfunguwe lubna tungwe imjali ya kais ajaro nguwa basi na ikade mustahao ntumfu kwelu sahe hau tahe kamba apare radhiye ajashemeleza amba amfungu wa lubna ajafanya na mashair mashair ya yalawa ya somwa taya mwasuli ya lubna na wajemazahi wa lubna ata wakati suku za wakamba yida ya he timu suku zojanzi tunawaye wakati ideda ya tim ajua mbavani lubna tojua ikamba indalo lona mtume wangina tongo yeye mjali ya taharak aja mwambia mmae na bae mbana mlishe ni mrege lubna na mmae na bae wa harai tongo yeye mjali ya aja asdisa khabari za lubna amba iparamtu amba onana na lubna na ya simbusu uso tongo yeye mjali ya ajata afanya msafara aende harma umuji wa lubna aende atahamba atamone lubna aziwa babasu wati mtumishwa hoto umone nantin muda uviri kaste na mtumishwa kabila ya lubna wa mzia tungwe imjali ajake nsi harma mavengele ayihede mashaira umsifu lubna ajake nsi amba asenda hibusu zinkura zilu amba kwamba deza vinga lidago labdubna aja kenti taparantu wa mambia ukamba zahubakia vavoto ingia masera aja heza mashair arungomba na ikati ingia masera amba isababu de lubna tikali ya rathi tungu yi mjali ya bahe waveli hantu waja wa mrenge tawakata regia adagunha aja para hofu za lubna ajamba mola la silala na zofu zo apara shiri shiliu amba lubna kushikentilia ajamba ashifanya de mwanza nuahe asibusu kula siku ishirisho na hukama kaskalia radhivala wa mtu aja kentilia ishirisho ajamba asizungu hazinya oza lubna vahanu ilu amba akoju amba lubna adagavan ajahibusu zinya ozahe tungu yu imjalia abaki na mnayo atakul sahi ajalati akil hahum fikir lubna nahum day lubna nahum taha lubna tungu yu imjalia khabari yende tayimpara ajaw lubna amba kais angia masera hasubabia wae tungu yu imjalia wajaw
ajandi saufanya ajo mashahir, afanya mashahir ya humsifu Qais, afanya mashahir ya humdai wajo mahabba ya abak wajo namnayu amba ajasim taman wa yemtumshi wajo ajatamune Qaisi biwaje mazahi wa simzia amba kalazim ayenra atawasilu mujilu amba kwa maqais dalio tungwe ye imjali ajaja afanya msafara audunga manana antuwashe amba wamsaidia ataja harumu umuju wa Qais aja mono Qais na mnailu wa makwamba dalio tungo yu yimjali ya kashinda stahamil afanya mashairi yangina ya humsifu beaja tampara amambia amba he Qais mwezi nguilu wa makwamba dati ya mahabba baina yangu na wawe kasi mtuilu wa maturliva mbovu Benula regia na wayavinga mahabba na wayavinga ushauku na Qais aenda kensa swali na humia Mungu aenda swali na humia Mungu tongo hiyo imjalia ajawajawamba waiwajawalate shtwa haufanya mashairi na humfikiri Qais habari hiyo yenre atewasilia mawali ya Mungu tungu yeye jua jali ya mawali ayo umia Mungu amba mwezi hal jina la mahabba ya wanata ursumia uwa regeze za akil zao uwa tanganyise mwezi ngu subhanahu wa ta'ala ajibu idua ya mawali ya wanawa waja rege ya za akil zao tungu yeye jali ya bahi wa Qais wakatao na tungu ile ajarungu waha umambia mwana amba tuka liyaradhi hal jina la mahabba ilo makwamba de mwavenza na enda yunruwa mlole bweni Lubna alawa enda mlola Lubna na baha kaliyarath na maha kaliyarath baanda ya adha nyingi ilo makwamba iwapara mwezule kawavira na bweni Lubna ja mira taumwa hawa ishonga bweni Lubna ja za wana wambili ju aja za mwana amiri Hassan na wavili airi wa Hussein tungwe jali ya ldagula uljalrigi ya furaha na raha na bahe na mahe waja wa mtahamba wakali radhi waja taana jema za wamba wa samihiana mahabaja wa tanganyisa wa paramaisha mazur dunia nvan vantungwe rungulo mahabba zokwil na wanyu wazade mwahi wanantu ilu wa makomba wavenzana na ika wavenzana hahalal mustayimu wa farkisha na ikamuona mba wangilia na hahalal na mla umbio mwatanganyisi hawema maana yode ilio na mwiso mwema tungia ufarkisha mtu mmena mtu mshuwa venzao lo dhambi mengonu mama dhambi amba mwizingu katori jangali ya rafany dunian van mwanadam woo venza na wahi venza venza hahalal na wahi venza hahalal juwa amba mwizingu watu usaidia زيجيريا نياوي نزير صم يا أيها